Okay. Sawa, chawa rais, ambapo ino 2023 for president. 2032 for president, I'm sorry. Na majina jita Blessing Heart of the Lion. Ninatambua Jahom kama rais wa mabunge zote katika taifa la Kenya atakayeja. Hizi ni mada gani ujamaa? So tukianza tunaenda. Mimi nataka kuongelea kitu chenye kina ambayo umeona Ruto ndio hii sasa anasafiri. Ruto sasa hii tumeona ndio hii anaenda Japan. Anaenda kututafutia 160 billion. Sasa mimi nauliza bwana Ruto. Hii yako. Hizi safari zako we call you wewe ni Mr. Tua. Unaenda hizo tua. Kwa miezi 15 umeshaenda tu wangapi 50. Unaona? Na tukiangalia rais ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta kwa miaka 10 ameenda tu wangapi? Alienda tu hizo tu 50. Sasa tunajaribu kuangalia Mr. Ruto, mbona unajaribu kucheza na akili za Wakenya? Mbona unajaribu kucheza na rasilimali za Wakenya? Mbona unazidi tu kutuonyesha ile, unazidi kuwa tu muongo? Sisi tumeshachoka na uongo wako Mr. Ruto. Na ndio kwa maana tunakupatia award of the year. Kikombe cha mtu muongo duniani ni wewe Mr. Ruto. Na hatutachoka kukupatia hiyo award. Sisi tunasema hivi, umeshatuchosha na uongo. Sasa saa hii upo unasema hivi. Wao unaga pesa. Unaenda safari zingine zenye hata sisi wa Kenya hatu benefit nazo. Hatujawahi ona hata siku moja Ruto umerudi Kenya ukasema ati hii na hii na hii. Unasemanga tu umetenga, umepanga, umepangua, umefanya, utafanya. Sasa hiyo ndio imebaki ndio wimbo ambao iko kwa kinywa chako. Sisi tunasema Mr. Ruto hatutabaki kusikiza uongo wako. Uongo wako umezidi kilo. Uongo wako yani unazidi kuumiza wa Kenya. Unazidi kutuweka njaa kwa Kenya. Sisi tumesema hivi, wewe endelea kupiga tua yako, tunakuita Mr. Tua. Wewe endelea kupiga tua, maana unajua kweli ulikuwa unatamani sana. Ulipokuwa vice president, ulikuwa unatamani tu ile siku tu Uhuru Mogai Kenyatta atoke tu hapo aanze kupiga tua. Na ni kweli saa hii huko ndo unaendelea kupiga tua. Wewe endelea kupiga tua, sisi tutakuita tu Mr. Tourist. Wewe endelea tu kuzunguka. Kuzunguka tu. Maana hiyo ndo furaha yako. Na sisi tunasema hivi, wewe endelea kuzunguka. Na kitu kingine chenye mimi naweza sema hapa hivi.